90-day rule inamina tokwa intimate for those 90 days. Lakini yeye, after the 90-day rule imefanyika, ana disappear for 1 month. Who does that surely? Potea mwezi, mili potea mwezi moja sababu, acha nikwambia je si wanaume, kila mtu akona wakati wake, kila mtu akona muda wake. Eh? Nilikuwa na mwenzake, alikuwa anampatia muda wake huo mwezi mmoja. Na mwenzake tushamalizana naye, sasa bado huyu kidogo kidogo. Lakini huyu unampenda kweli, huyu mwenzake alikuwa bado tuadanganyana. Huyu mwenzake alikuwa tu ni kufunga na kuenda na nishafunga na naenda sasa. Huyu unampenda kweli, ndio yake ninamfuata tukarudiana. Unataka ni regle mara ngapi? Ili ninakwambia jamani. Ni regle mara ngapi jamani? Ha? Mi tu umenishinda. Mi nataka hii iishe. Mi na wewe ikuwe tu over. Done. Si, for good. Usifiki hapo jamani. Acha nikwambie kitu. Mtu ushinda kikombe na mtu ushinda njaa peke yake. Lakini mi siwezi kushinda. Mi na wewe bado tutashibana mpaka au ambao wa nini ndo. Lakini mi na wewe bado tuko hivi. Unajua hivi. Mi na wewe ni kama nini na nini. Achana nayo. Achana hayo. Jamani. Tunaachana. Hakuna haja kunibeba ufala. Jamani. Na tumeachana. Mimi nakwambia ukweli. Mali tumetoana nataka tumekula ngombe mzima bado mkia peke yake. Mimi nilikwambia, ngoja sasa nikwambie ukweli. Haijali. Ngoja nikwambie ukweli. Huo mwezi mmoja nilikuwa nimeenda. Nilisema acha ukae kando kidogo, nitafute hela. Sawa. Nitafute hela ili familia yetu mbeleni ikuje iwe familia. Sasa umegeuza. Sasa nakwambia ukweli. Ya kwanza ilikuwa kidogo na kuchezea, lakini sasa hii nakwambia ukweli. Nilikuwa nimesema acha nikuje nitafute hela. Uongo. Hakuna uongo. Sasa sina nakwambia ukweli. Umepata hizo pesa ziko wapi? Nahitaji pesa. Kwanza nasijalipa nyumba. Ziko? Jamani. Ziko? Ungeacha nimalizie aditi zangu. Aditi kwanza. Unajua aditi. Umesema utafuta pesa ziko wapi? Sijalipa nyumba, nipatie pesa.